taarifa zetu na taarifa kuhusu mkaso wa mlipuko wa gesi uliosababisha maafa ya watu watatu na uharibifu mkubwa wa mali katika mtaa wa Embakasi jijini Nairobi, na ambapo Rais William Ruto amesema kwamba uchunguzi kamili utafanyika ili kutambua chanzo hasa cha mkasa huo, na watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria. Zaidi ya watu 300 walijeruhiwa kwenye mkasa huo. This was the damage